John, unajua vilabu vyetu kukubali au kutokukubali mwalimu kuwa na benchi lake la ufundi kunatokana na sababu kadha. Sababu kubwa ni uchumi. Hiyo sababu ya uchumi hiyo ina apply kwa vilabu vyote Tanzania. Na watu wanapaswa waifahamu. Vilabu vyetu vya Tanzania bado havijakuwa na uwezo wa kukusanya fedha nyingi sana za uhakika. Na ndio maana hata mpaka sasa hivi pia watu tunazitegemea sana pesa ambazo tunazipata kwenye michuano ya CAF. Lakini budget za kuendesha hivi vilabu nazisikia kila siku zinakuwa. Hapo amezungumza Fadlu Davis. Yeye ameongeza physio ambaye ni Redo Baden. Ameongeza goalkeeping coach, si ndio? Yes. Ameongeza na msaidizi mwingine. Watu wangapi hapo nazungumza aliongeza? Watatu almost, watatu wani. Sasa hao na wenyewe wana mishahara yao na wana mikataba yao. Hiyo lazima ujue. Utakapoamua kumuondosha Fadlu, maana yake unaondosha sio Fadlu peke yake. Una mikataba zaidi ya 3 ya kuivunja. Sijui unaelewa. Kwa hiyo najaribu kuvielewa vilabu vyetu vinapoamua kumchukua tu kocha ni kwa sababu wanakwepa hizi gharama zingine ambazo kimsingi ni kubwa, kwa sababu hawa hawatofautiani sana kwenye mahitaji. Hao ni makocha ambao ni wa kigeni. Lazima uwalipie vibali vya kazi wote. Lazima uwape eneo la kuishi wote. Na bado nawalipa kwa US dollars. Unaelewa? Kwa hiyo hapo tayari benchi lako la ufundi lina vibali vya watu takribani 4, uvitafute vya kazi, uwalipe kwa USD, uwape sehemu za kuishi, gharama yake ni kubwa. Na ndio maana unakuta timu inakwambia labda kocha labda na msaidizi mmoja. Hapo ndo as far as they can go. Kwa kitendo cha Simba kukubali kuongeza watu wote ni kwa sababu walikuwa na kiu ya kufanya kitu msimu huu. Kuna misimu 3 ambao wamepita kapa. Hawajachukua FA wala hawajachukua ligi. Kwa hiyo walikuwa na kiu ya kuweka mafanikio msimu huu, na ndio maana walikubali kubeba hiyo gharama ya mzigo. Kwa the moment itakapokuja kutokea Fadlu na Simba wanaachana, kama ingekuwa inakuja kutokea kwa namna hiyo, kwa maana kwamba labda performance ilikuwa haijaridhisha, maana yake hiyo ilikuwa unakata benchi lote la ufundi hilo. Uweze kumuondoa Fadlu peke yake ukaacha wasaidizi wake hapa. Lakini sasa hivi Kamari ile imelipa kwa kiasi kikubwa, na ni vizuri kwa mtu kama Fadlu kuja kukiri hilo jambo hadharani, ili mashabiki wa klabu wajue kwamba viongozi wa klabu yao walienda mbali kiasi gani kuhakikisha kwamba msimu huu haujirudii kama msimu uliopita. That is far ambavyo viongozi wao wameenda. Wamebeba gharama za ziada kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaleta benchi la ufundi ambalo litakuwa halina mapungufu, na tutapaswa kudai matokeo kutokana na kwamba tumesupply kila kitu. Kwa hiyo tunaondoa kila aina ya sababu ambazo mwalimu anaweza kaja kuzileta. Tunampa kile anachokihitaji. Tunaingia gharama za ziada. Tunachotaka ni matokeo. Na hapa wako sasa hivi walipofikia. Kwa hiyo kitakachofuata ni Fadlu sasa, na yeye atakuwa anadai kwa uongozi wake kuelekea kwenye dirisha kubwa maboresho ya kikosi katika maeneo ambayo atakuwa ameainisha. Hapo sasa ndo tutakuwa tunaenda kwenye sehemu nyingine. Je, wanataka kupiga hatua gani? Sasa wanataka kuendea malengo yao ya msimu ujao, ndio yatakayo determine kwamba wanasajili wachezaji wa